Senator Mwanga ameongea maneno ya fundiza na akauliza nani yako na fundiza. Fadha ameweza kuwa na fundiza? Hapana. Mimi niko na fundiza na ndio Mwanga aliniwekea kwa simu yangu. Na bado limit yangu inakuwa kama 2500. So I think it is every aspect ya Wakenya. Sasa fadha uliongea vizuri sana, your sermon was really great. Na kuna hiyo challenge moja ulitupatia ulipokuwa unaenda kuketi. Na ukasema kama tunapatiana mayai ama sausage. Mimi nimejiuliza sana, naona napatiana mayai, lakini nikiona wengine wakisema sausage, nikaona ama nisimame hapa, niseme sausage, nikae shujaa, lakini naona hapana, wachanipeana mayai. Sasa nikakumbuka fadha ulisema, wewe parish yako imetoka hapa mpaka huko Solai. Sasa tukikupea sausage wote, nani wakatukutengea hizo makanisa zingine? Sijui niliuzi tukikupea mayai, na tutani nikuja tena nitake yengine na yengine na yengine. So thank you very much, enyewe kanisa ya Catholic huwa, hata kama, hata choir, when we sing, inakuwa very soothing, very inspiring. Na nikiona Gekaria hapa, najua kabisa. Gekaria, you know you are our main Catholic member of parliament in Nakuru. Na MCA DAD. Hata naona unabaga ya nini, na nini, na nini. Endeleeni kutushikilia hivyo. So we shall be with you Father as we continue to build your parish and in all the other places. Na Deputy President, pia ni kushukuru kwa tumekuwa na wewe katika kaunti ya Nakuru. Tulikuwa na wewe Molo jana. Leo tuko na wewe Bahati. Na Bahati especially pia umekuja mara mingi sana. Kwa hivyo adwa Bahati, no tukoruo ne tukarigane roo koretu wena ikumiri ya tramu niti. No tukoruo kwewi. No kumire mungu ngiuka na kou utari wa tucerera tugakorwo niwe turanyitirira. Na githiri gaikarire ta wiki igiri thirutirana mundu ungi guku na tutigiritie ni turauga niwe wega andu macere. No ndirona mundu ungi watureire thina muno hindo ya githurano na ndiraigua atĩ rĩu nĩwe ũrenda kũrehwo gũkũ. Nĩ mũramwenda? Mũrĩ andũ araire hiyo hihi? Nokũria, nĩ kaba kũria nĩgetha ndigagĩkorwo ndĩ wika ngiuga nĩ ndokoretie andũ gũcoka kũrora thutha nĩ mwagire kwarĩire inyuothe. Mũthiĩ kũu. Ũguo nĩ mũkũnyitĩrĩra Ruto. Na tũthiĩ na mbere gwaka kanitha. So Father, we shall continue to build the churches. Hapa, cross hapa, but even within the counties, Kenya mzima. Sasa pia maneno kidogo tu ya national politics. Kidogo tu. Nyinyi kama watu wa Bahati ya Mshua, mumeona kwa maredio, ama mumesoma kwa magazeti, mumeona kwa TV, ama mumesikia kutoka kwa wenzenu. I am sure mumesikia Deputy President alinyang'anywa askari wake na wakawa wa GSU na wakawa replaced na YAP. Hiyo habari imefika hapa? Ni mwono yungo? Ni mwiguete yungo? Na vile ningetaka kusema, kama kiongozi na kama Mkenya, sheria is very clear. The law is very clear. Katika sheria, Mheshimiwa Deputy President, the security that he is entitled by law ni by GSU na COAP. Lakini tumesuka sana, in the last one week tukaona ametolewa wote na amepatiwa AP. Tukifika hapo, mimi kama kiongozi kuna maswali ninajiuliza. Mwaka uliopita, kuna watu watatu tuliona waki-threaten, ama they threatened in public the life of the Deputy President of the Republic of Kenya. The first person to threaten was one Atwoli. Atwoli said that in 2022, William Ruto will not be there. Sasa swali langu ni hili. What has the DCI or other investigating bodies done as far as having Atwoli record a statement and tell us what exactly he meant when he said that in 2022 William Ruto will not be there? The second person was PS Kibicho of Interior. P.S. Kibicho in his meeting in Lamada said even Saitoti was here and William Ruto will not be there.
So he must tell us what the link is between Saitoti and William Ruto. And when I say Saitoti, I mean the late Saitoti. Watatu ni mwingine anaitwa Murathe. Murathe said they will stop Ruto, na they have started a stop Ruto movement. Now that the security and the drivers of the deputy president have been changed, contrary to the law, we need as Kenyans to understand what these three men know, what it is that they know that we do not know, and what exactly they intend to do when they say that the deputy president, William Ruto, will not be there in 2022. So it is not a request, Mr. Kenyotti. It is a demand. We must see the record statements, and as Kenyans, we must be told what it is that is going on. To the IG, Mr. IG, you are the most incompetent IG that the Republic of Kenya has ever had. You are a joke. You are playing with fire. You are playing with matches, and we shall not stand by as you continue with this nonsense. So we must demand, like any civilized nation that is guided by the rule of law, if you cannot continue with your duties as an independent office, you must resign and let a competent Kenyan take over that office. But I also now address myself to the President Uhuru Muigai Kenyatta. Mr. President, Kenya is bigger than all of us, and it is also bigger than you. So there must come a time when we are no longer joking, we are no longer playing around, and we must stand in as the president who was elected by Kenyans in 2017. If these people cannot hold their offices and exercise their offices in the way that the constitution and the law demands, you must either get the process started to get them out of office, or we will hold you, Mr. President, responsible should anything happen to the Deputy President of the Republic area, Mr. Honorable His Excellency William Ruto. So for me, that is the message that I was bringing also today. Because I feel as responsible Kenyans, we cannot watch as things go out of hand. So Mr. Maye, I had to say that. Lakini najua tuko pamoja na nini. Na kwa sababu tuko kwa kanisa, pia niwaulize kwa heshima. Mheshimiwe, mheshimiwa Deputy President kwa maombi. As church, sawa. The best you can do is pray for him, pray for Kenya, and pray that the leaders we have do the right thing. So thank you very much. God bless you. Na Father, we are here to do what you called us to do. It is now my singular duty and pleasure to invite His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency William Ruto. Asante sana. Baba wetu wa paroko hii, Father Cleophas, na viongozi wengine wa kanisa, ndugu viongozi wa Kristo wenzangu, watu wa hapa Bahati ya Mjambo, andoaito moliega lingi gaino mwega endesho de mwana ni agosho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi na ametupatia kibali ili tuweze kuungana pamoja na Wakristo wa sehemu hii. Tunataka kukushukuru sana Father kwa mwaliko wako.
mimi nilipata barua kutoka askofu wa jimbo hili kwamba Wakristo wa hapa wameuliza kama ninaweza kuungana na nyinyi katika kazi ya ujenzi ambao mko nao hapa, na kwa sababu ninyi mumetufanyia kazi nyingi, mimi ni shahidi kwamba ni maombi yenu imetufikisha mahali tumefika kama serikali ya Kenya. Na ndio sababu hiyo na mimi nilimesema nitakuja hapa kuungana na nyinyi katika kazi yenu ya ujenzi wa jengo la kanisa la mafadha wetu. Napenda pia kuwashukuru Wakristo pamoja na Father wa parokia hii kwa maombi yenu kwa taifa letu. Sisi mliotupatia nafasi ya uongozi katika taifa la Kenya, mbali na mamlaka ya kikatiba, bado sisi ni binadamu na mara nyingi tunapungukiwa, na bila maombi yenu mambo yanaweza yakawa magumu. Nataka niwashukuru sana kwa kutushikilia kuombea nchi yetu, kuombea rais na sisi viongozi wote wa taifa letu la Kenya, ndio tuweze kutekeleza majukumu zetu na vile vile tutafute mapenzi ya Mungu katika taifa letu la Kenya. Asanteni sana kama Wakristo wa Bahati, asanteni sana kama Wakristo wa Nakuru. Viongozi wenzangu wameongea hapa, na hasa mhubiri wetu wa leo, ya kwamba tuwe wavumilivu, tuwe wajasiri, ndio tuweze kufika malengo yetu. Nyinyi mnaelewa kama watu wa Nakuru ya kwamba hapa ndiyo safari ya kujenga Kenya mpya isiyo na mipaka ya ukabila na isiyo na chuki. Hapa ndipo tulianzisha. Mimi nawashukuru sana. We will never thank you enough, the people of Nakuru, for making us create a new nation, a nation that is non-tribal, and a nation that abhors hate and division, so that we can have a nation that is united. Tunawashukuru sana, tunawaenzi, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea safari hiyo ya kuunganisha Kenya pasipo kurudi nyuma. Tutatembea pamoja. Kuna mambo mengi ambayo sitataja leo kwa mambo ya maendeleo ya watu wa Nakuru. Kuna mabarabara mlituitisha, zingine tumejenga kama hii ya kwenda Subukia karibu inakamilika, ile ya kwenda Shrine pale karibu pia inakamilika, kuna zingine ambazo itaanza hivi karibuni. Kuna mambo ya kuunganisha stima ambayo inaendelea katika sehemu hii. Nilisema jana tulianza na watu 150,000 wakiwa na stima, leo tumepitisha watu 400,000 Nakuru County watu wenye stima. Tunajua bado tuko na deni yenu ya maji, kwa sababu kuna dams karibu 2 ambazo tuliweka katika mipango yetu ili tuweke maji katika kaunti yenu ya Nakuru, na hiyo mpango bado iko katika kutekelezwa. Ndio kazi ya maendeleo na miradi ya kupeleka services na programs kwa wananchi iweze kuendelea Kenya, na vile vile iweze kuendelea katika kaunti yetu ya Nakuru. Ningependa tu kusema mambo machache kwa sababu leo tumekuja kwa ujenzi. Nawashukuru sana
kwa sababu ya kujua neno la Mungu. Nawashukuru kwa kunialika niungane pamoja na ninyi. Neno la Mungu linasema, wekeni hazina yenu mbinguni, mahali nondo na kutu haiwezi kufikia. Nini mmenisaidia nikuje niweke account yangu ya mbinguni. Na sisi wote ndio mnasikia Biblia ikisema katika Matendo ya Mitume Acts 20 mstari wa 35, neno la Mungu linasema amebarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea, kwa sababu yule mwenye kutoa anaweka hazina mbinguni. So tumekuja hapa, hata ingawaje ni kujenga kanisa lenu hapa, lakini tumekuja pia kumtolea Mungu. Wale ambao wako na matatizo na matoleo kanisani ni kwa sababu hawaelewi na hawajui neno la Mungu linasema vipi. So I want to encourage you as Christians to continue to stand and support the work of the church as we support what Christ is doing hapa duniani. Sisi wote tukishirikilia viongozi wetu wa dini na kushughulika na kazi ya kanisa, hapo ndipo tutapata baraka kama taifa na tutaenda mbele pamoja. Msijali na wale wanatukejeli kwamba tunakuja kanisani, ni kwa sababu shetani amepata naye kiburi mingi kwa Kenya hii. Ndio unajua wasa zingine wanaleta matatizo, lakini we are focused on taking the word of God to the next level and we are going to work together. Father, mimi najua umesema parokia hii inaenda mpaka Solai na mko na kazi zingine nyingi, na neno la Mungu katika Wagalatia 6 na mstari wa 9 inasema msichoke kutenda mema. Kwa hivyo ukipatikana kazi nyingine, hatutachoka, tutakuja tena. Kwa hivyo nikualike tena, because that is our responsibility as Christians. Ya pili, mimi ningependa kuambia watu wa Nakuru na watu wa bonde letu la Ufa, na niwaambie Wakenya wote, tafadhali, najua kukifika siku ya siasa watu wanakuja na mambo mengi wakituelezea ya kwamba tunataka amani katika bonde la Ufa. Mimi nataka niseme kama kiongozi mmoja wapo wa taifa letu la Kenya kwamba tuliamua na tuliweka mkataba mwaka wa 2013 na tulisema hakutakuwa tena na mambo ya migawanyiko na chuki na siasa ya ukabila bonde la Ufa na Kenya, haitakuweko tena na hatuwezi kurudi hapo tena. Kwa hivyo watu wawache mambo mingi, we are focused. Yule mtu ambaye ako na sera auze sera, yule mtu ambaye ako na mpango atuambie mpango yake. Na Kenya hii sio bonde la Ufa peke yake, Kenya nzima litakuwa na amani kabla na baada ya uchaguzi. Yule atashinda, awe ni huyu ama yule, Kenya hii itakuwa na amani. So I want to assure the people of Kenya, whoever wins the election before and after this election, we will have a peaceful nation, because we have deliberately chosen that we will have a peaceful nation, and politics is not going to divide us. Politicians will not divide us, because we insist this time round
that we are not going to sell ethnic politics, we are not going to sell ethnic positions, we are going to sell an agenda, a program, and a policy, and a manifesto on changing the lives of the people of Kenya, not on dividing the people of Kenya. So, we are a peaceful nation, and we made a decision that we are going to be a peaceful nation. Sisi tuliamua na tuliweka mkataba na ikaisha. Sisi tunasonga mbele. Kwa hivyo nawauliza wote ambao wako na sera ya kuuza wakuje, kiwanja ni wazi, soko ni wazi, wewe kuja sema yako, mwingine aseme yake. Hawa wananchi ni werevu sana, wataweza kuchagua sera gani inawapeleka mbele. Jambo la mwisho ningependa kusema hapa ni kwamba mimi na rafiki yangu rais tulianzisha hii awamu mpya ya siasa bila ukabila, siasa ya kupanga transformation ya taifa na siasa ya amani. Na mimi nataka niwahakikishie hata wakati rais anaenda kustaafu mwaka ujao, hiyo foundation ya siasa ya amani, siasa ya kuunganisha Wakenya, siasa ya kupanga mambo ya maendeleo, hiyo siasa itaenda mbele. And I want to guarantee that we were the architects of the new foundation of peaceful politics in our nation, politics focused on an agenda and a program, and politics based on the unity of the nation. That foundation, because we built it together with His Excellency the President, that foundation, I want to confirm that those of us who will not be retiring with His Excellency the President, we are going to make sure that that foundation is firm, and we are going to build on it, and we are going to guarantee that it will go forward. Tumekubaliana. Watu wengi wanajaribu kupeleka mahali ya kuongelea mambo madogo. Mimi nataka niwaulize wa Kenya. Naibu wa rais ni mtu mmoja. Mimi nataka niwaulize wa Kenya wote, ya muhimu tunataka tupange mambo vile tunaweza kubadilisha taifa letu. Kuna Wakenya wengi, mamilioni vijana hawana kazi. That is a priority. Kuna wafanyabiashara wengi ambao wanahangaika, hawana vile ya kukopa pesa. Wanakopa ya Fuliza, wanakopa ya M-Pesa, wanakopa ya Shylock, wanahangaishwa na hiyo mambo yote. Hawa ni priority kwetu. Wakulima wengi wanatafuta vile ya kuzalisha chakula na kuzalisha mazao ili waweze kupata pesa, na soko inaleta matatizo. Hiyo ni priority. Hii mambo ya GSU na AP na nini ni mambo madogo sana. Tafadhali tusipoteze muda wetu mwingi tukiongea sijui ni GSU, sijui ni AP. Mimi sina shida na AP wakikuja kusimamia mahali mimi naishi. Wale GSU, kama kazi imepatikana ambayo wanaweza kwenda kutumika ili Wakenya wengine wapate usalama, wale wanasumbuliwa na ghetto rustlers, wale wanasumbuliwa na wahalifu, hawa wa GSU wanaweza kwenda kusaidia Wakenya wale. Hawa AP wanaweza kunisaidia hapo kwangu. Na hata ikipatikana kazi ya AP,
ikitokea kazi nyingine ambayo imetokea ya muhimu kwa Wakenya wengine ambao wako na matatizo, wanaweza kutulipi GVOS kwa sababu tuache siasa duni ya watu wengi kujaribu kujitafutia nani mkubwa, nani mdogo, mamlaka ni nani, wana cheo kubwa ni gani. Haya ni mambo ambayo hayasaidii yale changamoto tuko nazo katika taifa la Kenya ya vijana mamilioni wasio na kazi, wafanyabiashara wasio na pesa ya kufanya biashara, na wakulima wanahangaika na soko ambayo sio nzuri. Haya ni priorities, sio nani yako na askari gani. Hala, mama mwagani jameni, tunaelewana? Kwa hivyo, tusijaribu kulete migawanyiko katika askari wetu. Askari ni askari. Na kama imeonekana ya kwamba kuna wanaweza kufanya maligani hapa na maligani pale, hiyo ni sawa. There is no problem. Na mimi nataka niseme hivi. Nimepata mawaidha mengi. Mumesikia juzi, nimepatiwa mawaidha na watu marafiki zangu. Nimepatiwa mawaidha, hata watu ambao sio marafiki zangu pia wananisaidia na mawaidha. Wanajaribu kumwambia sijui ujiuzulu, sijui ufanya namna gani, kwa sababu iko matatizo mingi kwa serikali. Mimi nashangaa hawa watu wote wananipatia mawaidha, wengine si marafiki zangu wananipatia mawaidha, wengine marafiki zangu, pengine hawa wako na sababu ya kunipatia mawaidha ya kama iko shida serikalini, sijui ujiuzulu, sijui ufanya namna gani. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, siku yenye niliamua kutafuta uongozi, nilijua ya kwamba kwa uongozi kuna matatizo na kuna shida ya kutatua ya wananchi na mambo mengine. Na nilijua pia wakati unatafuta suluhu ama kutatua matatizo ya wananchi, wewe kama kiongozi pia unaweza kupata matatizo. Na mimi nataka niwaambie itakuwa ni jambo ya uoga na aibu kubwa kama mimi nitatoroka kwa sababu ya changamoto ama matatizo yaliyoko, na ilihali mimi nimechaguliwa ili nitatue matatizo ya wananchi. Sasa itawezekanaje mimi nitoroke? Itakuwa ni usaliti mkubwa kwa wale watu waliamka mapema wakaenda wakanipigia kura pamoja na rais, kama nitatoroka ati kwa sababu kuna changamoto ama kuna shida ya kisiasa. Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream, mimi nilichaguliwa kutatua matatizo ya wananchi. Na mimi nataka niwaambie hivi, ndio tuelewane vizuri, vile mimi ninasema kujaribu eti kukwepa na kukimbia na kutoroka ati kwa sababu kuna changamoto kubwa katika serikali, nitakuwa ninawasaliti wale wengi mamilioni walioamka mapema wakanipigia kura na rais ili kutatua matatizo yao. Kama mimi ninakimbia matatizo yangu, mimi nitatatua matatizo ya wananchi namna gani? Kama mimi ni mwoga na ni msaliti na toroka matatizo ati kwa sababu iko changamoto katika serikali. Isitoshe, mimi nawauliza sasa wananchi, mtu ambaye mamilioni ya vijana ambao hawana kazi, mamilioni ya wafanyabiashara wanaangaika na jua kali na mvua na Shylocks na wale wanawafukuza kuwatafutia ati hawajalipa madeni. Mimi kama Deputy President nikiwa muoga nitoroke
mnaniambia mimi nikimbie matatizo, na matatizo yangu ni kidogo kulingana, ukilinganisha na yale ya mtu ambaye vijana mamilioni hawana kazi na wale ambao hawana biashara. Sasa hawa ambao hawana kazi na biashara, mtawaambia watorokee wapi? Ama watakimbia Kenya? Watatoroka Kenya ama watapata wapi? Kwa sababu matatizo yao ni kubwa kuliko ile mimi niko nayo. So mimi nawaulizeni, please good people, I know some of my friends have offered their advice in good faith. I know some of the other people, one of my friends, have also offered their advice to me and their suggestions. But I am telling them, when I chose to be a leader in Kenya, I knew I was going to confront problems, and I knew I was going to be confronted by problems. And quitting and running away will be cowardice on large scale, and it will be betrayal of the millions of citizens who woke up early to vote for me and the president if I ever run away from challenges. As a leader, I was elected to confront and to work out solutions on challenges facing the people of Kenya, and running away from challenges that face me is an act of betrayal to those who have trusted us, that so far we have done a lot of work and they now can see that there is hope in the bottom-up economic model that will lift many out of joblessness and put many in business. How can I walk away from the people of Kenya and the people who have trusted me? And if you say that I should quit, what about the millions of citizens who have no jobs, the millions who are struggling with small businesses? So you will tell them to quit, to go away. And I will be the worst example if that were to be the case, if I ever walked away. So I want to tell my friends that cowardice and betrayal are not anywhere near my school of thought. I believe that we have a chance as a nation to sort out our issues. And I want to encourage all of us leaders to see to it that each one of us contributes their talent, their knowledge, so that we can move the country forward. So, sitaki kusema uzuri hapo, mimi nimefurahi sana. Kufika hapa Bahati, kufika hapa Nakuru, mimi nawapatia hakikisho ya kwamba hii Kenya tutaisimamia vizuri, na Kenya hii tutaibadilisha iwe ni Kenya sisi wote tunajivunia. Tumekubaliana watu wa Bahati. Neguo kana tibuo. Neguo. Tuehamwe. Tuko pamoja. Basi. Nimekubaliana na Ngujiri Onesimus huyu. Huyu Onesimus ni mzee wetu. Yeye ndio maneno ikienda sana sana, ndio anazuia zuia kwa sababu ya umri. Ni mzee wetu. So yeye ndio anatuliza tuliza maneno, maneno ikichemka mahali ingine anatuliza tuliza na kunisaidia kuweka hawa viongozi pamoja. Na tumekubaliana tunampigia kura 2022, ndio eh. Alafu sasa 2027 ile ninaona tupatie vijana wengine, sasa huyu aende na mimi tuende tufanye kazi nyingine mahali pengine, tutawaacha sasa nyinyi vijana mwendelee, ndio tutampagia hapa chichi ya ku ya falisere, unajua hii ya kwaheri.
na hawa viongozi wengine wote tutashirikiana. Mimi nawashukuru sana wabunge wa kaunti yetu ya Nakuru, wabunge wa kutoka sehemu zingine zote. Sisi wote tumejenga jeshi moja ya kupeleka taifa letu mbele. Hata niseme tu hii moja ya UDA. Mnajua tulianza Jubilee hapa Nakuru. Si mnajua tulianza Jubilee hapa Nakuru? Na tukasema tunataka chama ya kuunganisha Kenya yote. Lakini bahati mbaya Jubilee ilikuja ikatembelewa na pepo ya kufukuza watu. Yule Murage na mwingine anaitwa Tuju. Sijui walitoka wapi. Wakaanza kufukuza huyu, wakafukuza huyu, wakafukuza huyu, wakafukuza wale, wakafukuza wengine. Juzi walijaribu kufanya mkutano ya Jubilee. Tulikuwa na wabunge 200 wa Jubilee. Lakini juzi kwa mkutano ya Jubilee wabunge hawakufika 20. Kwa sababu kulikuja na pepo ya kufukuza watu. Mimi nauliza nyinyi, chama yenye iko wabunge 20 sahihi inaweza kuunganisha Kenya? Ndio tukasema. Kwa sababu Jubilee imeingiliwa na shetani. Na ameikoroga mpaka imebadilisha msimamo tulikuwa naye ya kuunganisha watu ikawa ya kufukuza watu. Tukasema ile akili tulitumia kutengeneza Jubilee ndio tutatumia maarifa hiyo hiyo kutengeneza chama ya UDA ndio iweze kuunganisha Wakenya wote. Na tayari nikiongea na nini, kabla haijapigiwa kura, chama ya UDA tuko na wabunge 150 saa hizi tayari, kabla hatujapiga kura. Na ni wabunge wa kutoka Kenya yote. Mlisikia Mikaya alisema tulikuwa na PG. Na tumeamua ya kwamba ile msingi tuliweka ya kuunganisha Wakenya ambayo ilikuwa na Jubilee, kwa sababu Jubilee imepoteza hiyo maneno, tutahamisha tupeleke kwa UDA ndio hiyo tusipoteze ile umoja ya watu wa Kenya. Ninauliza nyinyi watu wa Nakuru, kwa sababu nyinyi ni waanzilishi wa umoja wa taifa letu la Kenya. Tutaungana pamoja katika chama ya UDA ndio tulete Kenya pamoja. Tutaungana pamoja. Ndio mimi nawauliza ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya. Na mnaona faida ya chama ambayo ni ya kitaifa. Mambo mengi tulifanya awamu yetu ya kwanza wakati Jubilee ilikuwa imeungana. Tukajenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukapanga mambo ya maji, tukajenga hata technical training college mpaka ya heroes hapa. Hata huyo Kimani tunajua tulikuja kujenga hiyo hapa. So hiyo kazi yote tulifanya wakati watu walikuwa pamoja. Lakini siku Jubilee ilianza kufukuza watu, ndio unaona ile kazi yote tulikuwa tumepanga ya Big Four, mambo ya housing haikufanyika. Mambo ya universal coverage ilishindikana. Mambo ya manufacturing bado. Mambo ya wakulima haikufanyika. Kwa sababu hatukukua na chama ya kuleta Wakenya wote pamoja, kwa sababu ile yetu ililetwa na matatizo. Na mkajua ndio wengine wakapata nafasi wakati Jubilee ilipotea. Sasa wengine wakapata nafasi, wakatuletea reggae, wakatuletea UDI. Sasa hii dunia ikaharibika. Mpaka Mungu akasimamisha reggae. Unajua Mungu anasimamisha reggae. Hii Mungu na habari reggae ilisimama. Mungu na habari. Reggae ilisimamisha na Mungu. Hala. Mnanielewa? Kwa sababu sasa ile reggae ilikuwa ni ya kuleta tu maneno ya bure, lakini sasa tunasema sana. So, asanteni sana. Tutarudi hapa wakati mwingine, Father Cleophas ukituandika vile nilisema. Na nawatakia baraka ya Mungu nyinyi watu wote wa kaunti yetu ya Nakuru, na hasa
watu wa bahati. Tumekubaliana, sio? Asanteni sana. Sasa hiyo kazi umetuitia, tutaanza na